Siku hizi biashara zangu ziko sawa. Naona mambo si mabaya. Shida ni huyu mke wangu. Ananichunguza chunguza sana. Vipi hali ya kazi mume wangu? Hali ya kazi ni nzuri sana. Haina shida. Nimesikia kwa majirani wanaongea. Habari gani hizo mke wangu? Hasa biashara kama gani? Uvuvi haramu. Mke wangu, hati uvuvi haramu? Kwani unachunguza kazi zangu vile ninafanya? Ndiyo, hata ushahidi niko nao. Hata kama niko kipofu, lakini kipofu masikio yasikie, hata japokuwa haoni. Ushahidi gani hiyo? Mambo gani hayo mnaniletea leo? Mimi sifanyi biashara kama hizo, na kama una ushahidi, basi ukaripoti, nimekuruhusu. Mimi nitakuhakikisha nimekuweka ndani, na hayo mambo ya kuuza dawa za kulevya. Akili hapo. Last even takuweka ndani. Mwanamke huyu anaingilia hizi biashara, anataka tule nini hapa kwa nyumba? Jarangu huyu ni ushahidi kamili na nitakuweka ndani. Mwanangu, nimekuita hapa nikueleze kwamba babako ameeneza uvuvi haramu. Sasa hii ni ushahidi kamili. Na endapo atakaponiua, nitakuachia hii. Utifunue. Baba, nimepata ushahidi kwamba wewe ndio ulimuua mamangu. Na nitafanya juu chini wewe nimelipiza kisasi. Mambo gani hayo unaongea? Yaani hata heshima kwangu huyo. Si ati nimekukosea heshima baba. Mama alinielezea kila kitu. Na sikumwamini, lakini leo nimeamini kila kitu. Na nitabidi nikupeleke kotini kwa hiyo. Mwanangu, wewe mtaamua kuvaa viatu vya mamake? Utafanya bidii yote nikomeshe. Ngoja nipigie wenzangu kusaidia imamu mamake. Hello Zawadi. Hebu kuja mara moja. Kuja mara moja hapa kwangu. Habari mzee? Salama. Habari nini? Salama. Nimewaita hapa kuna jambo nataka mkufanyie. Sawa. Kuna huyu msichana wangu hako na flash ambayo ina ushahidi mbaya kwangu. Nataka mchukue hiyo flash, na kama haitawezekana kuichukua, balizaneni naye kabisa. Ah boss, na malipo hapo? Kwa malipo msijali, semeni mtaka pesa ngapi. Mimi ajangu kazi ifanyike. Kama 20,000 hivi. Kuna tatizo, bora mumfanyie kazi yangu. Kwa hapo siwazi. Tutakufanyia kazi yako vizuri. Kwa heri. Hichi, hicho kitu alikuwa mwakitaka. Sasa mmekipata. Bosi! Bosi, kazi kushindwa. Imekuwaje kwani? Oh, mtoto wangu. Bosi, lakini sikati tamaa. Na tu. Mtakati. Wale vijana wawili. Hebu tafuta na vijana. Wanaweza kazi yao. Tafuta na vijana. Sawa, sawa. Au kale mbaya. Mimi ni makanda kaka. Oya. Oya. Zadi na patumu. Mbavi. Mbavi. Mwanangu kitume. Nini kitume? Oye hapa lipo na umwa. Mbavi nini kwa ni? Mbavi mse. Mbavi moja hii. Mbavi ya na. Eto nini eti? Nashi. Nashi. Ehe. Nashi. Yeye inasila kila kitu alimuwa mkewe ule mbaba. Asa yu ataka ni. Oya kitu wa waminia. Deni. Alafu. Mchara na tulipanga. Ah, 20,000 mwanangu. Lakini mtoto wakati bana. Sikiza, sikiza, sikiza. Twende 20,000 hiyo bana. Da, lakini tano. Wewe na hapo mzee. Hapo mtakati hapo.
Hapo kuna ah wewe nenda utamuona. Hapo kuna festa. Kabisa. Umefika. Niambie ni naongeaje? Niambiwa habari yangu. Ndio tunaambia. Atazi mtaweza. Tayeza. Ukamilisha. Tayeza leo leo. Ni wape muda kidogo. I'm going to go to the house.